Tukisalia kwenye hilo, vijana wa eneo la Hindi, Mokoe na Lamu wamejitokeza kushiriki zoezi la kukaguliwa kama makurutu wa kitengo cha ulinzi nchini cha jeshi la KDF. Kulingana na msimamizi mkuu wa usajili wa makurutu stesheni ya Lamu, Luteni Kanali Hamis Msaga, zaidi ya vijana 200 walijitokeza kwa zoezi hilo kuwania nafasi hizo. Wakati huo huo, na Kanali Hamisi ameelezea kuwa stesheni hiyo haitachagua vijana wa jinsia ya kike kwa sababu za kuwepo kwa idadi hitajika ya maafisa wa KDF kulingana na takwimu. Aidha, wito umetolewa kwa wenyeji wa Lamu kuhakikisha wanaelimisha watoto wao ili wasiweze kuchujwa nje wakati wa uchaguzi huo siku za usoni. Elimu sasa ndio changamoto ambayo inatufanya sisi vijana wa pwani kwa jumla kuwa nyuma ama kukosa nafasi nyingi. Ni bora tujizatiti, tuweze kufanya bidii ili tuweze kufikia malengo yetu. Kwa upande wa serikali pia, ningeomba kiwango cha elimu kisiwe ni kikwazo cha Mkenya yote kubaguliwa pia. Wanawake wametoka sehemu mbalimbali, wamegharimika na pesa zao, wametoka sehemu ambao kutoka jana wamekaa kwa manyumba za watu. So ni jambo la kusikitisha, wanawake leo wamewekwa kando. Sisi tunaomba serikali, wanawake ni lazima tuweke mbele, ni mama zetu. Tulipata wale watu wamekuja na alama zile hazijafikisha ile ID, na pia kuna wengi wao wamekuja wakiwa wamepitisha ile miaka, na pia kuna wale wamekuja lakini unakuta mtu si wa hapa mwenyeji na anataka kuandikiwa hapa. Hao tuliwaambia lazima waangalie kwenye gazeti na waende pale wanafaa kuandikiwa. Kando na hayo, waziri wa jumuiya